GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Sawia, karibu. Hii ni GenX Online TV. Hapa, tunakuletea kile ambacho wewe unatamani kukifahamu, kukijua, lakini pia vile kwa kwanza kufahamu kwa kinda kimoja mchezo mzuri zaidi ambao tunasubiria punde tu kutazama ni kati ya klabu ya Simba dhidi ya klabu ya Yanga. Lakini katika mchezo huu klabu ya Yanga ndio wenyeji wakimkaribisha mnyama pale katika dimba la Mkapa Stadium. Yote kwa yote mimi nakukumbusha, najua sasa hivi unategea jicho kupata kutazama, iwe katika TV yako mpakato, nazungumzia laptop, au pia vile unaweza kuwa katika simu yako simu janja, lakini pia vile unaweza kuwa nyumbani umetake na station yako bora zaidi kutazama mchezo huu. Yote kwa yote mimi nakukumbusha, alama yako ya kusubscribe ni bora zaidi na itakufanya ufahamu kile ambacho kinakwenda. Je, ni Mayele leo au mchezaji Fetoto, au ni kwa upande wa Simba tunamzungumzia Sako, tunamzungumzia Mogalo, au tunamzungumzia mchezaji fahamikai kama Kagere? Yote kwa yote subscribe.